Ni pilka za Kalonzo Musyoka ya kuzidisha bei yake ya kisiasa katika muungano wa NASA. Akifika katika eneo la Emali katika kaunti ya Makueni, akiandamana na viongozi wenye ushawishi mkubwa katika kaunti tatu za Machakos, Kitui na Makueni. Mimi nilikuwa na nyinyi Serena 2012-2013. Na tukasikizana vizuri, Raila apatiwe, na wakati wa mwingine Kalonzo afanya nini? Apewe. Sisi nataka kuambia kwa heshima zote, option 1 Kalonzo, option 2 Kalonzo, option 3 Kalonzo. Kauli mbiu ikiwa kuwa eneo la Ukambani lenye takriban wapiga kura milioni 1.65 lina uwezo kubadili ramani ya siasa za kitaifa. Viongozi hapa wakikisia kuwa huenda kuna wapiga kura milioni 2.5 wenye asili ya Ukambani, na kila mmoja akiwa tayari kujitwika majukumu. Mimi mheshimiwa Kalonzo, ili usiambiwe hawa watu watakupatia, mimi nitaingia ndani ili niwaambie wakupatie. Ututume tuzungumze na hawa other principals kando kando, tuambie kwamba huyu mundo wito ndio anatosha. From here I feel empowered to go to every corner of the republic. Mimi sasa zitarudi Ukambani, nimewaachia wenyewe. Hapo jana Musyoka aliwasuta wanaogadhabishwa na azima yake ya urais, sasa akisisitiza kuwa msimamo aliouchukua ni wa kudumu. Jana nilizungumza yangu, na nilikazungumza na nimepigiwa simu nyingi na watu wengi wakinipongeza. Kwa hivyo ukiona kama simba anyeshewa, sidhani huyu simba ni paka. Sema ni paka huyu, waanze kucheza naye. Lakini hatuna ugomvi. Na basi anapoondoka, Kalonzo Musyoka naamini kwamba uungwaji mkono na jamii hii kunaboresha nafasi yake kuwa mgombea wa urais chini ya muungano wa NASA, kiburwa sasa kikiwa kuwashawishi wenzake watatu chini ya muungano huo. Sam Kitukusiliza Nipashe, Emali, kaunti ya Makueni.